Mungu ambaye anataka kuadaa wananchi ya Kenya. Yeye ni mtu ambaye kazi yake miaka 9 amekaa kwa serikali ilikuwa kazi ya kupora mali ya wananchi peke yake. Sio kusaidia wa Kenya. Sasa kama alishindwa kusaidia wa Kenya miaka 9 amekuwa naibu wa rais, atasaidia watu mwaka huu? Na sasa vile ile kitu ya ajabu ambaye amefanya. Amerogota wafisadi wote akaweka kwa kambi yake. Wale watu ambayo wameiba mali ya wananchi. Wale ambayo wamekula pesa ya makaburi kama mudavadi yuko kwake. Yule ambayo ameuza embassy yote ya Kenya. Ambayo amekula pesa ya Tokyo na kila pahali na kuuza embassy ya Kenya yuko kwake. Yule mama ambayo ameua watu hapa jirani Kilifi. Ameua mtu naitwa Ngumbau Jola ambaye amepelekwa kotini kwa kukula pesa ya CDF yuko kwake. Juzi nimeona sasa amechukua gavana hapa ambaye tumetoka hapa Kilifi tumelala jana pale. Watu wako na shida na miaka 10 hakuna maendeleo yote imefanyika pale.